Katika pita pita zangu mtaani bwana, niliwakuta ndugu zangu wawili wanabishana kweli kweli kidogo, washikane mashati. Mmoja anasema hakuna mtaji muhimu kama afya njema, na mwingine anasema hakuna mtaji muhimu kama fedha. Yani ukiwa na fedha, hata afya iwe na changamoto kiasi gani, wewe utatibiwa tu. Sasa mimi nikawasikiliza, alafu nikaondoka zangu, nikachukua hamsa zangu. Lakini nikasema mimi nitakuja kwenye afya check na nitakuja kuzungumza jibu langu. Na mimi bwana, katika ule ubishi, kusema kweli, upande wangu ulikuwa pale pale kwamba mtaji muhimu kuliko yote ni mtaji wa afya. Yani kama afya iko imara, basi vitu vingine vyote vinawezekana. Ila kama afya haiko vizuri, basi changamoto yoyote ambayo unajaribu kupambana nayo ya kifedha inaweza ikawa haina maana yoyote, hata kama una fedha nyingi kiasi gani. Manake ni kwamba afya ni muhimu kweli kweli. Na hii ndio sababu kwa nini kila wiki tunakutana hapa hapa kwenye kijiwe chetu kinachoitwa Afya Check, kujaribu kuzungumzia yote yanayohusiana na afya. Sisi tunasema everything health. Na kama kawaida yetu, msimu huu tumesema kwamba sisi hatuna maswali ya afya. Tulishayajibu kwa miaka 7 iliyopita. Sasa hivi tumeacha afya check mikononi mwako. Wewe ndio unayetuuliza una changamoto gani ya kiafya. Alafu sisi tunachapa mwendo, tunaenda kumtafuta daktari wa kukupa majibu. Sasa leo, kama ilivyokuwa wiki iliyopita, tumekutana na ndugu yetu ambaye naye pia ana swali. Yeye ametutafuta, akatuma ujumbe kupitia hiyo anwani unayoiona hapo kwenye runinga yako, na akatutafuta, akatuambia tumtembelee. Tumemtembelea na ameuliza swali lake. Ni swali gani? Twende tukamuone. Alafu tutakaporudi moja kwa moja, mimi nitakupeleka umuone daktari gani ambaye anaenda kutoa jibu. Karibuni kwenye Afya Check. Mimi naitwa Isaac Maro. Samahani Dr. Isaac. Nimekuja kijijini kumuona babu yangu. Na nimemkuta anaumwa sana. Na anaumwa ugonjwa wa kutetemeka. Je, huu ni ugonjwa gani? Dr., naomba nisaidie. Isaac, swali ni nzuri. Nafikiri ugonjwa pia inawezekana ni vitu wingi, lakini kutetemeka ugonjwa mmoja ambao tunafikiria akilini ya kuja mara nyingi, kuna kitu tunaita ugonjwa wa Parkinson's disease. Ni ugonjwa ambao tunaita neurodegenerative, yani ubongo unaanza, mishipa ya fahamu au neva ya ubongo inaanza kuharabika na kuleta hizi dalili kama hizo. Lakini nahisi ni vema tumuone huyu baba na tuangalie kwamba ni dalili gani zingine zinaendana na kutetemeka. Sasa kama nikisema kwamba kutetemeka tu peke yake, ni muhimu kuangalia dalili zingine pia. Lakini kabla sijaenda kwenye hizo dalili, nafikiri tuelewe kwamba bongo inavyofanya kazi. Nafikiri utakubaliana na mimi kwamba bongo ni sehemu moja, ni kama kompyuta ambayo inafanya mawasiliano, inahifadhi mawasiliano, ina retrieve mawasiliano na kurahisisha mwili wote wa binadamu ufanye kazi. Na bongo pia umegawanika, kila sehemu ya bongo ina kazi yake. Na bongo ina neva zaidi ya bilioni 76. Sasa hizo zote zinafanya kazi vipi? Lazima tujiulize. Kwa hiyo lazima kuna kemikali au hormones, tuseme kemikali, ambayo tunaita kitaalamu tunaita neurotransmitters, ambazo zinarahisisha hizo mawasiliano. Sasa kwa sababu yoyote itokeo ambayo nitakuelezea baadaye, inawezekana hizo kemikali zinaleta shida au hazitengenezi inavyotakiwa. Kwa hiyo mawasiliano kati ya sehemu moja ya bongo kwenda sehemu nyingine ya bongo pia inapata shida. Kwa hiyo mwili wote unaathirika kwa kuwa haya mawasiliano havipo ya kutosha, au labda neva system yake ya huyu imeumia, ndio maana haifanyi mawasiliano inavyotakiwa. Sasa Parkinson's disease pia ni ugonjwa ambao shida iko pale pale kwenye mawasiliano.
kuna hitilafu kwenye neurotransmitters ambayo inaleta shida ya kufanya hiyo mawasiliano. Ndio sasa hizo dalili ambazo tunazoziona. Na dalili moja ni ya kutetemeka. Mara nyingi kutetemeka inakuwa sehemu moja ya mwili. Lakini pamoja na kutetemeka wanakuwa na dalili kwamba wanakuwa slow. Wanakuwa slow sana. Hata matembezi ya kawaida pia atakuwa taratibu. Viungo vya mwili vitaanza kama kukakamaa. Yaani utamwona ni mgumu sana kusogeza viungo vyake vya mwili. Hizo dalili tatu ambazo kwa mtu wa wagonjwa wa Parkinson's tunaionaga. Lakini kuna dalili zingine ambazo huwezi kuona, lakini paka muulize ndo atakwambia. Na hizo dalili, kwa sababu ni neurotransmitter ambayo imeumia au haifanyi kazi inavyotakiwa, kwa hizo dalili pia zinakuepo. Na hizo dalili ambazo wanazolalamika mara nyingi ni kiungulia mara kwa mara, kuto kupata haja kubwa vizuri, au mara nyingine wanatoka jasho bila sababu, au wanaweza kudondoka bila sababu, just kupoteza kudondoka tu, labda mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi bila sababu, au kupoteza uwezo wa kunusa vitu. Haya vitu vyote ni dalili ambazo paka muulize mgonjwa. Wengine pia wanakuwa na kwamba sasa hivi hatupati hamu ya kufanya tendo la ndoa. Hizo pia ni dalili ambazo zinakuepo pamoja na dalili ambazo zinazoonekana. Na imegawanika kwa sababu hizo dalili ambazo nazoongelea ni non-motor symptoms za Parkinson's disease. Ambazo hizo ni symptoms ambayo huwezi kuziona paka muulize mgonjwa ndio atakuelezea. Tunazoziona ni kutetemeka au mwili wake kuwa slow. Sasa naomba nikuoneshe jinsi gani wanavyokuwa kutetemeka na wanavyokuwa slow. Na dalili hizo mara nyingi utaviona. Na hizo dalili zikionekana ujue kwamba kabla ya hapo kuna dalili zingine zimeshatokea ambazo hazionekani. Sasa naomba nikuoneshe jinsi gani hawa watu wa Parkinson's wanavyotembea. Hai Dr. Isaac, hizo dalili ambazo mimi naongelea ambazo zinaweza kuonekana kwa mgonjwa wa Parkinson's. Moja ni kutetemeka. Muda wote mkono unatetemeka hivi. Ambao kama ametulia au hata hajatulia, lakini mkono unatetemeka. Ya pili utaona kwamba amekuwa slow sana kwenye kutembea. Atakuwa anachukua steps ndogo. Na kwa kuwa haya yote na misuli yamekuwa yamekakamaa, kwa hiyo shingo au mgongo utakuwa na bend hivi. Na kitu kingine ambacho utakayogundua kwake ni kwamba uso yake hauonyeshi expression. Kwa mfano, hauna hasira, hauna furaha, yuko flat tu. Kwa hiyo huyu mtu wa Parkinson's atakuwa hivi. Hizo ni dalili ambazo tutakazoweza kuziongea, tunaweza kuziona na kuangalia kwamba anavyotetemeka. Na hapo ndio changamoto zinaanza, na kadri ugonjwa utakavyoendelea ndio sasa mwishoni atashindwa hata kutembea. Kwa hizo ndio dalili ambazo tunaweza kuona kwa mgonjwa wa Parkinson's disease. Namna ambapo mgonjwa wa Parkinson anakuwa, haraka ikanijia picha ya marehemu Muhammad Ali. Yule naye alikuwa na Parkinson. Ni kweli kabisa Dr. Isaac. Muhammad Ali marehemu alikuwa na Parkinson's disease. Na yeye ndio alikuwa ni wahengwa mojawapo kuitangaza hiyo ugonjwa duniani. Na alichangia sana kwenye matibabu na kuelimisha watu kuhusu magonjwa ya Parkinson's disease. Actually alikuwa yeye na James Fox, yule actor, famous actor ambayo sasa hivi anafanya kazi nyingi sana kwenye utafiti wa Parkinson's disease. Na kama una kumbukumbu vizuri, ile ndondi ya mwaka 72 ambao walifanya na Foreman, walicheza ndondi kule Zaire. Zaire wakati ule. Japo alishinda, lakini wale wa critics walisema kwamba nani Muhammad Ali alipigwa sana kwenye ile ndondi. Na alikasi yake pia ilipungua kwenye ile ndondi. Kwa hiyo walisema dalili zake za Parkinson's disease wakati anacheza ile ndondi
ile ya mwisho dalili zili kuwepo. Zilikuwa zimeshaanza. Na baada ya miaka miwili tu waligundua kwamba, walitangaza kwamba mama Dalia ana Parkinson's disease. Kwa hiyo ni kweli kabisa mama Dalia alikuwa na Parkinson's disease. Sawa sawa. Mhm. Bado tuko kwenye kutetemeka. Mhm. Tumezungumzia kutetemeka huku kwa Parkinson. Lakini sasa unatofautishaje na kutetemeka kwingine? Sababu ya kutetemeka yanaweza kuwa mingi sana. Na ugonjwa ambao ingine wa kutetemeka ambao tunaonaga kwenye wateja wetu wanalalamika ni kutetemeka wakati wanapofanya kazi, ambao kitaalamu tunaita action tremors. Sasa ukiangalia ile Parkinson's disease ni kutetemeka wakati wote. Lakini ile ya ingine ambao unasema wakati wanapofanya kazi au kuna kitu nikibeba hivi mimi na tetemeka. Nikichukua simu naanza kutetemeka. Ni dalili ya kutetemeka peke yake. Hakuna kitu, hakuna dalili zingine ambazo zinaambatana na kutetemeka. Mara nyingi hii tunaita kitaalamu tunaita action tremors, na hii ugonjwa tunaita kitaalamu tunaita essential tremors. Na wachache wanatuambia kwamba tukinywa pombe hii kutetemeka inaisha. Basi akisema hivyo ujue kwamba huyu mteja ana ugonjwa essential tremors. Na kuna historia ya familia kwamba wazazi au mababu wazee pia walikuwa na dalili kama hiyo. Sasa wale walevi ndio watakuwa wainuaji pombe watakuwa wanajua kwamba mimi nikinywa pombe kutetemeka inapotea. Lakini wengine hawezi kujua. Lakini wakija kwa taalamu sisi tuna mbinu za kutofautisha ni aina gani ya kutetemeka. Na inatibika. Uzuri ni kwamba madawa yapo na inatibika. Jue afya yako na afya cheki.